Nilala tu baada ya unisaidie kufanya kazi. Au majukumu yako. Mimi kazi yangu kutafuta wewe. Sawa. Changa yikiwa. Sasa si mimi mke wako unataka nisaidie. Sasa si ndo kazi zako za nyumbani jamani, vipi? Alafu ile issue ni kesho. Sawa, kesho ndo pesa zetu zinaingia, ndo nakuongezea, ndo naenda huko kuchukua hizo pochi zenyewe mwenye ndo biashara zako. Yaani ni sio leo tena. Kesho. Kweli. Unasema na mimi kesho. Ama japo. Msikize kwanza huko. Karibu. Taratibu wewe tunakuja. Njomba. Ah, njomba. Karibu. Njomba. Hala ndio kwa njomba, nimefurahi kwa. Hey, karibu. Asante. Njomba. Karibu. Habari yako bwana? Kwema. Kwema kabisa. Karibu. Asante, mimi nashukuru. Kama unaletea maji hapo. Baridi. Mimi nashukuru sana kwa kweli nimefika kwa mjomba. Peke yangu unaletea? Sawa. Eh. Ah, mimi pia maji, maji. Wewe, wewe, wewe. Sio umefika taratibu basi. Sawa. Tujafahamiana tu. Nataka tupate maji. Maji kidogo. Auka. Eh, eti mjomba, naomba basi kata ka soda. Kwanza za siku nyingi. Bwana, tulia masuala soda sije mtulia kwanza. Vipi lakini? Unaota. Mjomba. Mjomba, sisi tuko sawa. Mjomba wewe. Yule alikuwa anafanyia kuhusu nyumbani alikuwa anafanyia. Ah, yule mwenye migogoro. Mimi nimefurahi kufika hapa kwa kweli mzee. Karibu sana. Habari za huko kijiji? Nzuri kabisa eh. Mahindi mmoja na mahindi nimekuja nayo ya kuchoma mawili tu. Yaani nilichukua la kwangu na la mjomba. Utakula hayo kabla hujaondoka. Basi soda basi. Soda mna. Ah, TV yenu nzuri lakini TV nafikiri mngeiongeza kidogo mjomba kika kubwa. Tungeongeza TV ile tungeongeza ingekuwa kubwa. Ile ndogo hiyo imekwaza. Eh, afu sinasikiaga kwamba watu wa mjini mna TV makubwa. Eh. Eh, nataka hiyo kubwa hii. Mjomba sawa sana. Eh, huyu mjomba wangu kabisa. Yaani huyu mjomba wangu mamake huyu na mimi. Ah, unamjua? Eh, mjomba wangu mamake huyu na mimi. Ndugu. Ah, ni ndugu. Eh. Okay. Ah, makocha yangu mazuri. Eh, mazuri. Ni original. Eh, kweli anaonekana. Eh, yanafaa mpaka hata kulala. Eh. Sasa mjomba, nikumbuke ni hata kasoda. Kasoda kilewe. Uy, yule ni wewe. Eh, yule ni mimi. Kwa njari, kuchora. Sema, kuchora vibaya. Eh, unaonekana kabisa pale sio wewe. Angalia hata ile pua. Mwona ile pua hivyo kaji ni kuchora? Sasa mtu gani kwa inakamu? Mi mchoro, unajua mchoro sometime unakutaa hewezi kendana na wajisia. Kwa mpija nanyo wachoraji unakutaa mata, ground run jitafuta. Alafu ni kikuangalia, unaonekana unamwanja kitu pale wamefunika. Nimefumba mdomo pale, ili kumwane picha nyingine. Aa. Bihae, sema hapa kwenu pazuri. Lakini mimi nawashauri kitu kimoja, rangi kama hii inakuwa haifai mbaya. Aa, hii rangi haifai? Hei, rangi hii inakuwa ni rangi mbaya. Aa, hii rangi mbaya, sindio? Hei, hii ungepaka rangi fulani ilio tulia, rangi ilio poa. Ah, hii rangi imena makerere. Eee, hey, inashama. Inafunjo. Inienda shule kidogo mbio. Kwa sasa mjomba ya mtuende direct. Uwe mkuja kufanya shughuli gani mbio? Yani mkuja kufanya nini yani kwa mjini kwanza kabla ya umu ndani? Ah, mjini. Mjini mimi nimekuja kusalimia. Nimekuja kusalimia. Nikasema nisha salimia na habari za sahibu. Kwema. So, hey. So hivyo sasa. Hey. Kumsalimia mjomba angu. Aya, msalimia. Msalimia. Sama mjomba. Kwema hapa. Kwema. Aya, basi tulikuwepo. Nene. Lakini pia nitakaa hapa. Nikasema nikae kwa mjomba wangu hata siku 60. Siku? Siku 60. Kwa mahindi yale mawili. Ah, mahindi si ya kuchoma mimi na shim na sisi tuli mahindi sisi. Sisi sio sungura. Sio unaona vizuri. Au mahindi mawili ulobeba sawa ndio atakayokusaidia wewe kujifanya je kujistiri. Kwa kama hao mahindi mawili yanachosha siku 60. Kaa siku 60. Na sio hapo nje. Lakini kama anatoshi siku 60 hayo, ndio kwa kadiri au mahindi yalikuwa mawili, ndivyo unatakiwa utumie dakika 2 na masaa mawili uondoke. Mjomba. Si mjomba ni mama. Kwa mama, si ndio? Ah, yani mimi, ah, nasema mimi ni sawa na mama yake na huyu. Eh, wewe hapo sawa, wewe kama mama tu. Yaani unapokuja kama mama. Sio kwamba mimi ni mama. Tayari uko kama mama tu. Mimi sio kwamba mimi ni mama. Mjomba ni mama. Sasa, mjomba ni wewe. Haya basi mimi nimekubali mimi ni mama. Nipeni nafasi siku 60 nikae. Siku 60 hapa, ukae hapa siku 60.
Huyu ni mjomba wangu ujue. Wewe umekuja kufanya nini hapa mjini nisikilize. Kusalimiana na mjomba wangu. Tushasalimiana naye. Nikae kwake sasa. Anaendelea vizuri. Huyu binti unamwona? Anaendelea vizuri, hana shida yoyote. Peleka taarifa huko walikokutuma kwamba binti kule nimesalimiana naye yuko vizuri. Mjomba wako pia mimi niliko vizuri. Sio unaelewa vizuri. Nenda tayari. Au supposed ni kidogo sana basi nitakaa 90. Kwamba nitakaa 90. Ngo, news hizo. Ah, 60 zile siku kidogo nitaongezea tena 30 zitafanya 60. Excuse me, sawa. Huyo binti mlimuona wani. Simelala vizuri. Nitaka muoze. Na taarifa zangu zote. Nitaka muozeshe kwa ule mwanaume ambaye alikuwa ndo anamiliki mifugo mingi kwenye katika kile kijiji. Wakati anakataa anamtaka mtu wake, nyinyi mko mnamlazimisha. Wewe mwenyewe alishafilisika. Excuse me. Wewe ndo uko mstari wa mbele kutaka huyo binti akeketu. Kwa mujibu wa mila na desturi na utandawazi wa kileo, alikuwepo anapigania haki zake za kutu kukeketwa. Wewe ndio uko mstari wa mbele. Ndio. Lakini ulikuwa unataka umuozeshe upige pesa za kwenye katika ng'ombe. Lakini sasa unaona aibu, unaona aibu nini? Wewe mko mnamnyanyasa, hakuna mchango wowote ambao mimi mchangie wewe. Kweli kabisa. Yaani hawa wamenionea sana. Kapiga simu nyingi za kunishusha kweli baada ya kunipata mimi, lakini bado nikamwona kama ni yule yule mateso nikaambiwa yeye. Saizi kama kutulia hapa, ndo kwanza saizi ndo maisha ndo yanaanza kupamba moto, biashara zinakasa, unaanza kuja sasa. Hii mjomba mimi. Kesho kesho kutwa mwanze kutuletea mauchafuchafu yenu ya kijijini mwanze kutuletea huko. Ah, mimi mjomba hesi. Mimi si nilikwambia wewe. Aso kudani ndo mchawi kwenye kile kijiji. Chale kia sehemu. Hadi kwenye viungo vya uzazi una chale. Aso jua nani kwenye katika kile kijiji. Mmeona kuna kitu mmebakisha kwa ubinti, si ndio? Mimi ni mimi. Ah, mimi kuna ah naambia basi nataka mkae mkamle nyama. Nataka mje. Au kuna kitu nimekibaki sasa kwa ubi. Basi. Na ni juzi tu kaniambia tu mimi kaniambia hivi nimemota mjomba na nila nyama nimemota. Leo hii ndo nashangaa unaingia. Ndio niko nakumuuliza huko. Eh, mama vipi ni swala? Kwani mimi kusema kweli napenda kula nyama. Kweli. Nyama ya ng'ombe si? Hema kana kwenye friji kuna nyama hapo. Fangashia kidogo leo. Unapenda nyama? Ah, nitakupigia wewe mjomba unijui kumbe mimi, si ndio? Nafikiri utajiri tumepata hivi. Watu tumepigana huko Kariakoo huko. Shamba ndio utua. Kelele bwana, unaongea na unaongea. Wasi mama tu mjomba. Yaani mwanaume anaongea na mama anaongea. Jua hapo. Hivyo hivyo. Hakuna kuweka kufunga kufunga kufunga. Sasa ndio nafikiri mjomba. Nyama hizi hapa zitamsaidia. Binti yangu huyo hapa mke wangu amtapata chetu. Sio huko kwenye begi safa. Mimi ni mwana manisha. Hamna cha kumaanisha bwana. Nyama ambayo. Ah. Mbegi basi kwa kombi basi hii begi nitakuja kulichukua. Ile siku ya 60. Ah, ndio. Bana tusitafanya maneno. Ah, safari hii kwa sababu nyama ndio hiyo utajua mwenye kama mtakula kwenye vikao vyenu utajua. Kweli kabisa na. Nenda bwana mjomba bwana. Tushatulia sasa ndio anaanza kuja. Hivyo unanitania na msindi wewe. Unanitaka uta. Ilikuwa na nani mko ni mko kwambia kwamba. Kwamba. Basi nani ungenipa basi hata chochote hata nauli 2000 tu. 2000 ndio mko. Sasa. Kwa sisi. Wale wako ni kukute unawasiliana nao au ni kukute unatoa mguu unaenda siji kuwasalimia. Na ndio hao walikuwa wanataka wakuue wewe wakunyanyase. Sisi umetulia hapa fitina tunangu ile kumbukuzi ya rubuzi. Sasa washaje na kokani na kasi na amani ya. Sasa kaja kwa kutulia tena. Hapa tutaama. Na mimi ndalete chakula. Wewe wewe mjo. Tule kwanza ndo tule au tule ndo tule. Tukale kwanza.